chibo oso ewa manga Icho chika kila mto uwaika jemanga Lomba kabile ichiche Uwashishito ya ochika ya ochi Tolo tolo Ya oba kanga ba achana manga wiba chika Bamise a Nabale mbabala ba mochikwa Ewa motanga acha Uwose umochikwa Amoshika ya nafu Bamise a Nabale mbabala ba mochikwa Ewa motanga acha Uwose umochikwa Amoshika ya nafu Tolo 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 Samani kaka. Kwanza nashukuru guno kutambona yangu. Weke shimaronda manga. Sasa mbona ole na ntomba wange ni maskini wa mguna ni ole lomiana toa present na maana okyobe ntomba omo osa izibita omo ochi zibito be machi. Yenu omo le obe machi no sama ngunya tabu ange mangunya tabu ange no si oba kaja bangba totokili. Ombe le chobe machi, tenga nezobe machi, te ele chobe machi. Sawa? Bibo mungalo we ntomba wa leya. Alu uwamwe kwa ngeni. Wa obite ele chobe machi obe, itirondiro obe machi, tulizi obe machi. Apani le obe machi ama mkwanya tanyati oba kanyabato. Omungwa, sasa etu atobe na ole kami elibi. Be obe machi yasi. Ale ane na wane msa. Ale ane kapisa na wane nchumba. Ale ingele la mapenzi mabato. Angobo osu angobo ojuzi biti yewe. Apano obakata banki bato mapulu undu mbande na. Mbaka shimono ndobe manga. Shimono tachana upata fashi bera mesa gaye nobe shimono kiona fasi. Ina tujikuta. Omuna ambulance atoi sangana kya lusuku. Tule mwa ulo tuyumu uya. Wanze weni ulea lwa lusuku. Wale nga lwa lusuku. Okay. Ulansi achulu laka mboka lwa lusuku. Itu biar orang gaya mana ke, ni lo bidi, ni lo mana bati kidog, ni bidi ni mana amboka, atau tabami lepas saya ibas kasak, iya tu. Akini, eba kakak ni lepas tu, itu ni bawa lewasi wah. Akini itu sanga, ni bidi ni mana, itu orang gaya lansi, itu biar jago sana. Ni mana biar orang beli obuan, oleh tu itu biar mangga, cuma sifa, oleh superstar, kila orang semua yang makel, yang makel. Yuna monete etonile ah anotomu oya o otomu o ni mona sola biemu oba notomu oya changa lada da chu da chu nyama chu eti na mboka mona ombe otomu oya o tona uchano bya koma afadhali enamona yini endana na maisha endana na maisha inaitwa ni ndumi inaitwa ni ndumi na ubungo endeleye na maisha tu na lobe umaarufu endana na umaarufu Kana shimbeti ni nawe tuachana kabisa tuachana kaka kiri nawe tuachana wengine mchebu nuguna wengine chana ni shirani nami walembe nubungu wengine yeye walembe nawe achuli mani kwa jana mule tini umbe na umbele o tuakonjo tunawulu bia koma Feza Escobar Bembe to the world wakirele wanaite maswa kila manga longema longe manga nipakanga mbo wanji tende inongewe sikuwa nishimafikiria uu manga nipakati inonge nishima olonda wikile bato tunasangana maisha mbulamu ule nto unasangana na hake na mbitubia abesawa unge unasangana na hake bitubia kone bia kone ee lakina chamona buwana ito ina ubulele kwe na inu mabe mchwe isangana wabe wesikubale ule shima project buwana chibele chisato ntichena atasawa Nacho mwana wabe mtonde wa fifiyama, mwana wabe mtonde wa fifiyama anga. Mbaka uchwa mtonde ya milo na ya maa.
wana wa skobalo ntondo wa kya alungiwa ma obe wa fefia to jita tole monyata inongile shima olo ndolo bakalo lombakarto ni obele no ino eto ida ne bwana ina nobe uno bo wezekano tole anata manometo mapenzi lombakasho mana tanga mato mongezia na e isbokwa chimwe nyano se chile nyota e chimwe nyafalango lwane lwande ikone ne bingi bito lombakai nongera nilonane nchumba obe wa konjwa lakini ungenye nilonane nchu nilonane nchu tofat na olo mona kaja ule video kwenu tale wana isbokwa ne tengekela mana nyolo ule ukielewa hivi mane mazaifu lani sona mane mane masoka hiyo mwanao kiana monte na mwanai kelele yoshi kelele upe wafeza lakini naunda manga lombaka wapapo amona bana ati nangeni simatenda tole anenos makata ulu muhimu ni ibano bendu undu esikubale na chana ngiela inungeni na bani vitu bieta na lombaka watenda wasoke chwani ntema ni esikubale chishi uvise nani uhara Feza, macho wa soka. Wasangana na Escobale, suku chamanga, mwaita vitu vya bula, vitu manga, lunge manga, mwanya taninya, tupike show, tuenge lan club, tuasola. Bunda chini. Kana tango, tacha hii. Wewe si tulo tumi, ha? Wewe si tulo tumi, ha? Wewe tulo et. Ya ataka lungu lusu, obi ongele, bia tanebi ilanu mwosi. Itoshi, oi, ale toshi, kia hili, nungina itoshi, kio. Wale wae. Okule aa okule amato bole bonku bole bo maita bisoka ina skubale shina publie no bakane kile chane brandi kole bo manakalo mo suku na opost yo ane status ya ma Instagram ero bakane kibana nete bone bwenge bo ini mo shina tangaza wenda wa lakini nakanya wale shi to mango wa sawa no gini shi kare cha to si mango biola ana feza macho abu soka ndani ya kana ne ndo ni shi ndani Yano pe macha mweta na mwana kwamba kawa beni au sale sweso amo pendeza ibo manye bechu ino mogaramia wa nemsani sawa obukoso momoni nibi ine ndile smart wa nemsani ngali smart sawa anga hobe to mo pendeza anga wa mo ocho pendezesha baso be pendeze sha yo ino pe match atulie bona pe match ale ikona mando ama bena oli ale ikona butuba kwa bena pendeze sho pe match apano ba yibia bia bia lo yani wata yo be menda ya mbi ne tento mo maziko ele ekyo no sele ekyo be macho na bi dele te ke ba ntomo oto pendeza sho be machi no tulize o be machi wa bomboka ale ane na msani wane na saka na kebole sawa na saka na kebole longi ongwe linu ama kimsa ine sha o chimuka lo o bo no be machi na sha taka tole o lakini ile ile nyumba ya beta jibe no e chika tu shibelele moto amaisha be ave bachi tala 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 Feza, macho wa bosoka. Aba, tushio la kana, wazi tumalisha, ni tumalisha kila etu. Salama, makana wa elufi omi, wajina wa mkubwa, au kila etu wa matu, angelewe sawa, wala angelewe sawa. Itoro sangani, tumalisha toro kani. Anakini ya kena kukula mtu wabu ndeli. Nabu ni dea wabi ilano. So ya chobi nungini ya chani, minabu ugele, kutama liza nivyo. Kenda chobi nungini ya chani, ili nayo. Totolo ndane, lakini. Ya otuota vish. Escobar, sukari yaba achana. Bale mo ochwani yetano njiwa achwani senge nakanya malungu nakanya kauno yetano kabisa asaka granele shile din malungu mama kilichini din hayo hii ni skopa ni macha una unda kabisa Tengere, chuban chuban. Eh, wande la bile. Ah, bechutu akanya, bechumo ile babilo. Bechutu akanya. Natu makamba ka, nashukuru kwanza mana.
Sawa bwana, ili niki tu chini. Lakini tereha juma nyina, umanya inipiti ya mani mongesi. Inike robe lugu bwana. Nolane lugu. Chidogu tuta kimune kanku etanani. Na ikonda niwe tunzima nti tunzima. Akomona ipiti ya mesu. Asikuchungwa ungo lakini hapa mwona. Nikye misemba yetu wechu. Epindi ni mwola ula. Nami anaru ula mele. Hivyo ni misemba mtu anona nene kianga. Misemba yetu wechu. Pi tumina makoko. Tumina mahoro. Chila jede. Ele mchezo yuko kotano mikochi. Wankubwa, wankubwa mina uro, mina uro wankubwa. Bwana ni matem. Sasa ni sikunda ni manya watu kama wankubwa mina uro. Tomo anu lobo unga na base. Sa. Tomo wewe ni vitu manga manga. Tuna oso tomo kumbwa fimba. Lakini ni bwana wachunu suku. Bini wa sibitu wabia na wabikobe ela. Na mwingini kobe la sibitu wabia muzidi mpotosha. Bimu muzidi moto. Na ilonda riski tukwa sababu yoko blange bato na onda riski alembe na wapatu alembe shichi mbulu emanga nduku yani nye niki twichi na alabola umuna kari lakini twichi yoni maisha na twichi yoni bula amu mzumko tobe mango wabi inua nikate tubi inua niki uwe direta wano umu direti basani. Ulo mwabe msani. Mbawe basani. Umunyatoa ni machi. Bwana. Kama uchu ntoto wabi utendo. Mbwilare. Japu ni shikewa. Mwachwa mtoshi ulo ako weba. Tio mwanu. Tio msoshi. Tio shino tumi ilo tutumi leni nobe. Api kwa mwale na mtu abe mdalala. Lumu suko na auto ela. Shina tukwa mtu umu. Unayenjo listari ndiyo mkemba muna mavideo. Kia ntosa mwalo lase. Umukemba. Umugiza mamufi. Batosa mwalo wale na sema freweno. Lakini wale wale wa stari abu suko. Bale yo. Ashui ike ube. Mnuba ike o. Bwana. Mwike chana mwike chumu mwike chana. Ujaribu kicha baba sana kila hii naishi na bato. Inebina leo mani maisha busani. Tuko michuko choko na maisha bato. Msala ni tumike cha bato. Ba manya ipitia. Mango na tumia etu alo ita na nto maisha. Ya yu mkusi ipiti ikemba. Ipiti ya igiza. Ipiti ya misemba mbali mbali ya busani. Kini msala takuwa mtu changa bachi bato. Msala takuwa kona maisha bato. Bwano mikie anabu derete. Derete ele lompochi. Omolombo wala basani. Kwa unu tumichia kina busata so shimanga. Unawa nechumente yane. Na osea kine kima. Besu wa yumbe. Unawa mwanu ndi unawa na akili. Eso shinyo ngoza bato. Fa utalu u. Ntiyo mongoza wa basani wa nizikile. Hekiole honyo nshika na wanda kuya. Tuwikine. Shikyo. Lakini inwe dunia. Kobola kobola o kobola elwa. Iniche natula, nena haya? Haba mkubwa, kateke nena kidogo. Nathani inenaungwa vyewe vino vyose vyoko mbola, bile vyangene tabia sona. Vicha kwamba ule inu wa emu ya mba wasi wasi, kwamba unalo mba nchoba wa mwane ema TV maee, lakini ungabe stari wabu suku. Inamana kwamba mkubwa vyewe wate kwa menda ya miru, ushile nitu wabu suku. Au bile, au wale maswali hao, mango le dinyo, lakini tole anena vyewe vyewe. Ngone ubore Miriam. Onore matenda no tale esko wikelele. Ore matenda no le makye, makye na mana kela mano makye suka ma o, ma osa.
Miriam inaungwa Chovesi Messi na pia naungwa vyo sivyote vyo sivyotenda na ile yose iwalu ndubala obe anyo skobale yaula yauli la hili na kanya na pia na shukuru na sangana na obe mazingira maa maachi ukele vivyo na shile yao ni boba na toya kana matoye ule bope kwa hiyo skobale na chavo oba obanda ele olu me na ochwa maa na vino vita omungwa onda ena bone bula amwe skobale onde ete vinile ine na bana bo sana kila etu anyo onde ete vinile obonga ushika na wewe mai na wewe maisha ngama ile etu ondo mawa ine escobar na kutula naka nakata shachu mingyo bope ni matendo ale mbelongoli ole wa shobe Mariam toto babi shilomba kama kirale makira nicho ya kanano kwa hiyo bonkubwa inaka nyambivyo si vino vya olombola vile vyangeni lakini sasa bonkubwa etu emu ina ndoba na yona maswali ile etu emu kwamba obwacho bwela yini usiana na wana msani mangolo mwana msani ulu munyata na obe match na be chuete ba director tofauti na ba director ba toba imani na malebo to cholombola ba to toba bwele bope tabile byangeni nyata na match wa mto sasa onono lusuku wacho mbwela makambo ntema ine shida na uhakika na shi ke kama mbane basani ule msani una nyata na match wa mto lomba kala mafunzo na maike ibe kila lusuku to kuita na male ilangesha watu alamu ataki ila mana jamii vile lomba kala mto una bochi wa msani ule kio cha jamii ule no lusuku wacho wili ni makambo ete mamo ki ukweli shile na uhakika pia enge eto enina usongola wa nkubwa ele eno tikila mto tikila director wimbula makambo ete mamo lomba kala oyo songola director kyo solemo ah. Mwisho wa siku obula kamicho owe wasaka echile longa mishongo o pasola mishongo eki ole nayo na bibi kwa temenda yele obio sole lwa tofauti na unge mto shitika mwele ni bibi bitu binile motenda bangeli kifupi ile ni bo kama ole na uhakika mtocho tango atengeneza uhakika wa shicho tocha direct ete bibi wacho wole ni bo msani fulani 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 yule munyatana ne machi na bibi itosha vitaka bonkubwa inenaka anyelomba kalwa tule mulama menu eto ejiji bezo twa undana imaisha lakini pia alalema osabatu bacho bwelana ili kwamba tusungeetu emo na tufungifumba eno etole mutumia eyo mbele na ile mishinga ya zona ewe lakini beno wange mwalolelela nye bevangu tentu asona nso kombata njine we bombolo amba kalwa ine uchimo sa shikyu pa makala binile mo mona bi mane te goliate ya papa ni swenda njine we liki yoni obula ke uso uso tangalwa oso mona yuda no bi oso mona maluweruwe sa ngambaka na usik bongwe skopale bibo onyo rushibintu ba aji bose mwene mboka ye na u imanye kama shire ma stress ntulo zokujive dola ukuri ne bibo ukapitia unga kishike kama ashile na etu ya siwe zaidi sana lakini mwenombio mwatelecha ya mwatelecha kinu pete ngana chusababisha na sombo na batobozi makakala tu direct uko direct ivundana mabo mtu ite maofu tuju to matwa je ichiwa aya ba chubo simwe numboka na ina lambo zena ma lambo zena tamfugo apani fulukana akili ore matana tale skobale wikelele ale makela uno mana wanyange lunge na kalu ile kembalo no rusuko undine nove ma biawa Escobar Nimo ulangena lomba kalwa hine Mariam. Shike emu. Sawe? Na bila binalo toma ka James wa wachi bana nendo ondo aja wali loka. Sawe? Ine shike emu na betule na mamlaka mi ema ine. Mangu ine ni oeme. Ine nikoba na bo onda nikochiba tena lomia na haite bya shichi ya mwenda. Neno shichi. Tele ya mwenda. Enwele mpaka nyobe oba ya mweko. Mienda yoso na chike kini oba ya mweko tushe chiki. Sawe? Bebe ole hao betule na wezu ema yini. Omungwe, nabina bitenge, abina bia eki yose misawose yowu mbwa. Enwe ele, mbwa ele bombula vuchichi vuchichi, mbula chamulo chimo uchu. Yeni kifupi, shataka ni mwone pacha na waina yose ele, wakalito yose ele, ole unga nobe. Ule ngiba na ine, stawa machana, kwini, mrembo. Omwisha waba achana, pa mwambila po amemi. Omunge ni bo star, chata checho beta ipu. Le ee chichanganya, ili o beta ipu, eh? Mera ole jini ya machana ama ile ini makata sasa inaocho ti olewa ni na bo onda ni ki onda ini jini makata sasa ungani uwele uwe mbona apani furuka ana akili kaka tiratila sona kaka techi asona napani kaka tela ine tola mwendo nili na makela
Laina mane maisha. Ngama unalonja sukari ma rizika na ile wolo, ewa ulonja. Escobar ne mane bwengeni, ni mlonga mane maisha. Apani ko bora bia lala, omungwa. Biki ola ma osa bino beskobale. Blema kila biki ola ma ma osa. Na obora lo ondi na bia. Ngama nalo onda bongo onda ine ma, o rizika na ile onda lo olo, no lo olo acha. Ngama abile acha rizika na alya na alya acha. Miriam, apani changirela yini, nchaningira. Omungwa. Bija biolo wacha ielela. Mwe ane sayari ya mapenzi mekele. Machana peno shimu ya lewa ube. Niko nono mena mwende, mwende ndeli ni simu. Pono wase kishkaji, yani maria mwete ya rakyo zoe emu emu. Hata atai. Obo lesta, nongeni lesta. Tuasangana masama beli. Shikyo emu. Yani ni muema Rakeli. 50 cent. Mpaka ni mwibe lena di mena. Lumocho oba nobine shiro abe shabiki makela. Ine hii Mariamu. Konde boy bino. Amu piki nisimu kina lusuku monti. Lakini mwema yonu mbakalwa oba. Makela wangai. Pole sana. Mshenjo. Mbotu emanyatu emanine. Mbaka wapu achana ba uweta makazo yetepa mwote. Dala, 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 dala. Dala, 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 dala.